السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu katika imani popote pale mlipo, kwanza kabisa assalamu alaikum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeirudia salamu kwa sababu salamu ni chombo cha kuingia au cha kuingilia peponi, ni jina la Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Leo kama mnavyoniona, na hapa karibu yangu ndugu yangu kipenzi shekhe wetu Sheikh Saleh Azzeddine ambaye yupo sasa hivi Mombasa, Kenya. Katutembelea hapa mamani ziara fupi, lakini nimependelea naye atoe kalima kwa ndugu zake katika imani hapa mamani. Sheikh Saleh Azzeddine, karibu sana. Asante sana. Kalima yako Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ni katika furaha kukutana na ndugu zako ambao kwamba na wao wakufurahikia kuona kwamba na wewe ni katika ndugu zao, na hii ni neema sisi Waislamu tuko nao, ambao kwamba naihisi hapa Omani mashallah iko kushinda miji mingi niliyoitembelea ya Kiislamu. Fadhlan usizungumze mimi ambao kwamba si ya Kiislamu, mimi ya Kiislamu, miji ya Kiislamu yashindwa na mambo ambayo kwamba nimeona hapa Omani kufurahikiana Waislamu wao kwa wao. Ikiwa kuna kilima chochote haswa kuhusuia ndugu zetu walioko sehemu za Omani, neema kama hii ni ya upendo na ushikamano na ule umoja wa Uislamu ulioko wa hifadhi kisawa sawa, kwa sababu neema isipohifadhiwa kisha baada yake, nasalullah salamata wa afya, Mwenyezi Mungu ajalie isitokee, ndipo pale huingia sasa tashatuti, kuchukiana, kukatana mpaka ukafika hadi ya watu kupigana. Wa hifadhi hii neema ya kuwa wao wote Mwenyezi Mungu amewajalia ni Waislamu, huwa samakumul muslimun, kwa bila kutuangalia kwamba watoka wapi, wanasibikana nani, ni kabila gani, lakini angalia wewe tadinu bi ayi dini, dini Islam. Itoshe kwamba hii ni sharaf, na itoshe hii kuwa ni wisama na ni lakab Mwenyezi Mungu ndo alotuchagulia, huwa samaku, huwa kila ambaye kwamba ni Muislamu atakayefakhirisha akiulizwa wewe kina nani, asema mimi ni kina Muslim, na huyu ni nani Muslim, khalas anayapi, anayapi madamu ana ule Uislamu ndio aliotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa sisi ni Waislamu, akatuchagua na akatupa jina kuwa sisi ni Waislamu. Mimi nimefurahi sana wallahi, nahisi sijui hata niseme nini kwa ziara yangu hii ya Omani, ingawa ni fupi, lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie nije tena nisome. Kuna mengi ambayo nimeyasoma na mengi natarajia kila nikikaa nitakuja kuyasoma mengi kwa ndugu zangu walioko hapa Maskat, bilkhususi ambao sijaenda sehemu nyingi, sijazitembelea, lakini hapa mmekwenda misikiti tofauti tofauti, lakini wewe huoni kama umekwenda misikiti, umekwenda msikiti mwingine, kila msikiti uingia waona umeingia msikiti ni ule ule, sababu nidhamu yote ni moja. Na ajabu ni kuwa kila mmoja anao fikra ambayo kwamba ameikubali katika Uislamu kuona hii ndio sawa, lakini bila kumuona mwenzake uko kwenye makosa. Hii ni neema kubwa sana, ihtiramu, kila mmoja ahtarimu mawqifu ya mwandani wake, ahtarimu rai ya mwenzake. Hili ni jambo muhimu sana, hata katika baadhi ya miji ambayo yanasibika ya mwanzo kupata Uislamu, neema kama hii ni hawana hivi sasa, neema kama hii. Kwa hiyo mimi nawahusia haswa ndugu zetu walioko Oman, neema kama hii ihifadhini sana, na sisi ambao kwamba si wa Oman tujaribu tuje tuige. Wao wamefaulu, na sisi tukiiga tutafaulu. Kwa sababu kwa nini tusifaulu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kitu alokitaka kwamba sisi, wa anna hadhihi ummatukum khalas wa ana rabbukum. Tukiwa sisi ni ummatan wahida, kimoja hakiwezi kuhesabiwa, kimoja hakiwezi kuhisabiwa, kitu ni kimoja utakihesabu vipi? Lakini tungekuwa kweli ummatan wahida, kwamba ni umma wahida, lakini sasa sisi tuishi ni umma, lakini tungekuwa tuishi umma wahida, khalas kimoja hakisabiki. Huwezi kwenda kusoma ukaambia hebu kahesabu kile kitu kimoja ni zingapi, na kimoja kimoja utahesabu vipi? Kwa hiyo sisi na sisi tusome huu. Kwa nini wao wakawa waishi kweli ummatan wahida, na kwa nini sisi tukashindwa kuishi ni ummatan wahida? Wao wameheshimiana,
fikra, wameheshimiana mawazo, wameheshimiana itihadi zao, na sisi tunaweza kuheshimiana, tunaweza kuheshimiana, na tukiheshimiana tutaishi kwa uzuri. Mwenyezi Mungu au hifadhi huu umoja uliopo katika Omani, na hii ni aonesha ni juhudi ya viongozi wao. Mwenyezi Mungu awape taufiki, awahifadhi, azidi kuwapa nguvu ya kuweza kuhifadhi umoja kama huu. Mwenyezi Mungu awabarikie mufti wao na kila aliosimama katika mambo mazuri kama haya ya kufurahisha, ya kukupa yani wahisi raha ukija mahala kama hapa. Mimi naona siku zangu zimekwisha, nasikitika sana, narudi kwetu, lakini nasikitika kuondoka sehemu kama hini kwa raha ninayoipata. Mimi ni waombeano ndugu zangu wa Oman, Mwenyezi Mungu awape amani kama walionayo, na Mwenyezi Mungu aidumishe hii amani, na watuombee na sisi ambao kwamba tunatamani tuishi maisha kama haya, maisha kama wanavyoishi wao, maisha sielezei maisha kwamba wana majumba mazuri na magari, la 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 la, maisha ya kuwa kila mmoja aona raha akimwona mwenzake. Haya ndio maisha mazuri, kila mmoja aona raha akimwona mwenzake, haoni dhiki kumwona mwenzake. Wakiingia msikitini wote wajua kweli sisi tumekuja kumwabudu Mola mmoja, kweli sisi tuko kwenye dini moja, kweli sisi tuna mtume mmoja, kweli sisi tuna Qur'ani moja. Lakini mahala kwingine utakwenda ulaingia umeona mwingine kama huyo ameingia sipake hapa. Wote wameingia msikitini lakini amuona huyo, ah, huyo amekuja tu lakini sipake. Subhanallah. Lakini alhamdulillah hapa neema kama hii. Mwenyezi Mungu awabarikie na sisi, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fi akhirati hasana wa qina adhaban nar. Nisiwe fadhila wa shukurani kumshukuru ndugu yetu Muhammad Sharif ambaye ndiye sababu ya mimi, baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu ndiye sababu ya kuja mimi kutembelea hapa inshallah. Mwenyezi Mungu aibariki mimi Suleiman na ndugu yetu Suleiman kutoka Kerala. Na Kerala ni mji muhimu wa Waislamu watakao kuja. Nzuri sana hiyo. Ndio India yenye Waislamu. Kisha na nipende nitoe nukta moja ya mwisho. Wana hospitali kubwa ya Hubble iko kwao na ni Waislamu watupu. Kwa hiyo Waislamu ilikuwa ni muhimu tuende Kerala, tutapata matibabu ya Kiislamu na mambo ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awabarikia, wahifadhi na ukithirishe Uislamu. Tunamshukuru ustadhi kwa kalima yake, na inshallah biidhnillah taala kila alosikia basi ni wajibu wake kuchukua wasia kama huu, sababu ni wasia wa Allah. Tuwe ummatan wahida, tuwe mkono mmoja, na inshallah akatupa Mwenyezi Mungu pepo yake biidhnihi wa rahmatihi subhana. وصلى الله على خير البرية سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير.